wa mkoa Daudi Albert Bashite anaongoza sio kwenye vyeti fake tu, na kuongoza jeshi vibaya kuwalazimisha watu wavunje sheria ya nchi. Ufikirie vizuri, ni nani aliyemtuma huyu mtu? Hakuna mtu Tanzania wa kuweza kumkemea huyu kijana. Hakuna waziri wa kumkemea. Hakuna waziri mkuu. Hakuna rais wa kumkemea. Nani kamtuma huyu kijana? Ni nani amemtuma huyu? Nauliza, ni nani amemtuma huyu kijana? Jeuri ya huyu kijana inatokana na nini? Hii jeuri ya huyu mtoto inatokana na nini? Watu wamekuonyesha una beki feki. Ulitakiwa ulale mahali ujifiche uone aibu. Lakini kijana anateka kituo cha television kwa mtoto wa